Naam, karibu katika video hii. Tulijifunza juu ya kutumia eyedrop, lakini jinsi ya kutumia hii hapa bucket. Hii hapa tunaita gradient tool. Yenyewe huwa ina nani, tutajifunza zaidi baadaye. Lakini kwa size twende kwenye hii hapa tunaita spot healing brush tool. Yenyewe ni kwa ajili ya kuondoa madoa yote na vitu vyote ambavyo havihitajiki katika kitu fulani. Mfano, tunarudi kwa yule mdada, turudi kwa yule business woman huyu yuko vizuri. Ngoja tufungue picha nyingine, hapa. Basi kufungua nyingine, twende tubinye control O, kisha twende kwenye orodha hii hapa, tuchukue picha moja. Picha naitafuta hapa. Haya, basi tuchukue picha yoyote, labda ya huyu Mwafrika mdada mdogo, tumchukue huyu hapa. Tumsogeze kidogo, alafu hebu tujaribu kutoa hili doa hili. Namna ya kutoa, activate spot healing. Ukisha activate ndipo utakuja kugusa kwenye hili doa na kulivuta sehemu hii. Tayari pale itakuwa imeleta rangi nyingine. Au tunatoa hili hapa doa, ngoja tumvute kidogo huyu mtoto. Tunatoa labda hili doa, tunashikilia hili doa, tunavuta sehemu hii ili ilete rangi fulani, na hivi hapa vyote tunavitoa namna hii. Hii tuilete hapa, undo. Hii tuilete hapa. Labda na aka kadoa tukalete hapa. Basi hapo ndipo ambapo utakuwa umefanikisha namna ya kuondoa madoa kwa kutumia spot healing. Na mwisho kabisa ni kwa mada hii nifundishe kuhusu namna ya kutumia hii hapa brush tool. Brush tool nitakufundisha kwa upana baadaye kidogo. Nitakufundisha kwa upana, lakini twende tukaone jinsi ambavyo inatumika. Hii inatumika kupaka rangi, mfano inatumia sana hii foreground. Kwa hiyo unapaka rangi kwa